Kuna kitu moja ambayo watu huulizana na hajawahi pata jibu. Ni nini hiyo Uhuru na Ruto walifanyana? These people were like brothers. Walikuwa hata wanavaa tai ambayo inafanana. Karibu hata wavae socks ambazo zinafanana. Hapa ni watu ambayo walikuwa wanaaminiana kabisa. Mpaka tunakumbuka pale 2014 wakati Rais Uhuru alikuwa naenda huko Hague. Aliachia huyu makamu wake Bwana Ruto hatamu za uongozi with full confidence. Nada tunajua ya kwamba the first regime huyu Bwana Ruto hata yeye huringa. Alikuwa hata anaambia watu yeye ndiye huongoza hii taifa. He is the one who was running government. He was the one who was calling shots. Yaani rais alikuwa amemwaminia kabisa. Lakini hatujui hao watu walikosania nini. Hatujui urafiki iliharibikia wapi. Kizungumkuti kiliingilia wapi hazwa. Pale Bomas last year rais alipeana mfano kidogo wakasema huyu jamaa walikuwa wameahidiana wapatane pale mwisho watawezaika like lile ya huyu 10 ya rais 10 ya huyu 10. Ruto wangoje pale mwisho na hata Uhuru akaahidi yeye ndiye atafanyia yeye campaign. Lakini kuna kitu ili happen huku katikati, huku ndani ndani. Ambayo watu wengi hawajawahi jua. Na hapa mlimani hiyo ndiyo ile kitu watu wengi wanangoja kusikia. From the horse's mouth, sababu kuna a lot of speculation. Oh, walifanyana hivi, oh, walifanyana hivi, oh. Lakini leo pale Kirinyaga, Rais Uhuru amepeana the biggest hint. Kwamba, very soon, hivi karibuni kabisa, ataita watu wake. Masimu ziwekwe kando, makamera ziwekwe kando. Wale wanajua Kikikuyu, si tunasema, nyobani ni esira kwa otuko. Ya hota, igatha ama. Ya hotuo, igatha ama. Nasira wadhuli dokiri rekodi. Ndiyo maana unasikia masimu, lazima zitawekwa kando. Hiyo siku, ninajua leo kuna watu watakosa usingizi. Sababu Bwana Ruto wanajua ni nini hiyo, wanajua ni makosa gani hiyo, ambayo alifanyia Uhuru. Makosa kubwa sana, hata sisi hatujui, lakini hiyo inakaa ni kubwa. Big one, ipo siku, ambayo Uhuru mwenyewe, atajitokeza, atuambie yeye na mtu wake, walienda komba wapi. And that is what will break the camel's back.